Uma, tunakuhitaji. Bwana asifiwe. Wacha tuku warm your bench. Wacha tuku warm. Imagine, sume warm muda mrefu sana. Guy, si hata wewe unajua. Sume warm muda mrefu sana. Ati mimi mshirika. Mimi ni mshirika. Tunataka tukutoe kwa ushirika, tukuweke kwa Kristo. Kristo anataka watendakazi. Watendakazi. Ndio maana anasema, mazao ni mengi. Watendakazi ni wachache. Wako wapi na wewe umekaa chini? Wewe umekaa chini atangojea. Mimi nangojea, tunangojea. By the way, Mary, you always encourage me. Wakati umefika hapa hivi unaachia, unaacha shughuli ya kazi kidogo ambayo inahitajika ufanye, umefika kwa ona fikiria ni nini iko inakufikisha kwa microphone unaambia wewe jamaa cheza hiyo mitambo. Nasikia nisukume kidogo. Acha nikwambie sukuma, acha usisukume kidogo. Kama umemaanisha kufanya, fanya. Come prepared. Today I want to serve God. Acha kukaa chini. Today I want to serve God. Bwana asifiwe. Nimehubiri hiyo kwa first service. Baada ya kumaliza kwa first service, unajua watu wawili kwa first service wamekuja wakaniongelesha hapo na wakaniambia, "Pastor, kuanzia leo kama ni wewe utaimba ni ile wakati ya special song hizi ukiendelea kwa mahubiri yako, lakini hizi zingine huku kuimba, Pastor, tuachie sasa, tumekuja. Umetuambia tumekuja kufanya kazi." Ujui vile nilifurahi nikasema tu, "Oh God. Oh God." Bwana asifiwe. Kwa muda mrefu hivi karibu muda, kwa muda kiasi hivi Jackie hujaniona nikikuja huko kwa praise and worship, si ndio? Kwa nini? Kuna kitu Bwana anafanya na nyinyi. Yaani you are so encouraging. Mnani encourage sana. Bwana atukuzwe. Fanya kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana. Usitazamie, kuna watu wengine ambao wanatazamia labda ninapofanya kazi na natarajia hii. Ukitarajia hiyo, Bwana atafanya nini kwa maisha yako? Don't do expecting that usifanye ukitarajia pasa afurahie chenye umefanya. Usifanye ukitaka ati mimi wacha nifanye ili kwamba labda nitalipo ama nitafanya nini. No, just do for the Lord. I am doing for my God, I'm doing for my God, and I'm doing for my God. Hiyo ni huduma nimepewa na niko naitendea kazi. Ni kinyume na mtu ambaye anaifanya full time. Kuanzia Monday paka Saturday paka Monday Sunday paka Sunday, yeye kazi yake ni hiyo. Basi huyo Mungu anasema kula, kwa hiyo kula hapo sasa. Sasa huyo mwenye anakaa hapo anapofanya hiyo kazi na ameiperfect vizuri, sasa wewe unaruhusiwa uchip in na yeye katika huduma aendelee mbele. Lakini kama kuanzia Monday paka Saturday kuna kazi unaweza fanya, Saturday una na Sunday ukipatikana, fanyia Mungu, fanya, sema yes, I have come today to do it and I am doing it to God. Bwana asifiwe. Kuna mshirika mmoja alikuja kwangu, alitujoin tu akiwa mpya, na akasema ati, "Pastor, mimi nimekubali kushiriki pamoja na nyinyi." Nikamwambia, "Oh, that is so wonderful. Umekubali kujiunga pamoja na sisi." Na nikamwambia, "Okay, karibu sana na uingie katika utendaji. Kuna kazi nyingi tu sasa. Wewe anza katika utendaji." Akaniangalia hivi na akasema, yani ni kama ajoayo na mchungaji aliye confused kama huyu. Kweli kumbe hao wachungaji wengine wako confused. Mgeni tu na huko naanza kumuelekeza, fanya kazi, fanya kazi. Si wewe umeniambia umetoka kanisa mahali pengine. Kwani wewe ni mgeni kwa nyumba ya Mungu kweli? Wewe si mgeni, anza kufanya kazi. Umetransfer tu mahali penye ulikuwa unashiriki. Wewe anza kufanya kazi. Na nikamwambia hivyo na akasema, "Na pastor, mimi sioni kazi yenye mimi naweza kufanya kanisani. Ushering siwezi, kuimba sauti yangu ni mbaya, kufanya nini mimi siwezi." Kwa hivyo hiyo yote akaachana nayo. Baada ya kuachana nayo hayo yote, nikakuja mimi nikamfungulia chini nikamwambia, "Sio wewe ni mama?" Akasema, "Eh. Sio unaweza kupiga eh. Unaweza kutupigia hata chai tu ya wageni." Akasema, "Ah, hiyo ni rahisi." "Ani unaweza fagia?" "Ah, hiyo sina fagianga, hiyo ni rahisi." Alafu unasema hakuna kazi ya nyumba ya Mungu unaweza fanya. Kazi ya Mungu si tu kuhubiri. Kama Bwana hajakuita kuhubiri, kuna hii kazi nyingine unaweza fanya. Bwana asifiwe. Amjui vile mimi nilisikia vizuri kabisa wakati nilipata mafundi wa mitambo. Mimi nikikuja hapa mitambo imesetiwa. Nikikuja hapa kila kitu imesetiwa na kila kitu iko on standby. Ujui vile ninabarikiwa, maana sasa tumeanza kusaidiana kazi. Lakini kitambo ungepata mimi ndio nikuje niinue hiyo speaker, mimi ndio nikuje nipange vitu, alafu washirika mkikuja mnasikia tukubarikiwa. Amjui kazi nyingi huko pasa ametoa jasho kwa kazi nyingi huko nyamekuwa akifanya. Can I tell you, tusaidiane. Hii kazi inakuhitaji.
Praise the name of Jesus. Amka wewe usinziae. Bwana anahitaji ufanye hivyo. Na pia Biblia inasema ati unapofanya ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, sio kwa ajili ya mtu, ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nimalize nikikuelekeza tena nikikurudisha kwa mstari wa saba. Mstari wa saba imesema kila mtu. Ebu enda hapo, ebu isome tena. Ukisoma kwa Kiingereza inasema, but unto everyone has given the grace. Katika lugha ya Kiswahili inasema kwamba lakini kila mtu wetu amepewa neema kadri kulingana na uwezo ambaye Mungu amempatia, ambaye Kristo amempatia. Tumepewa. Kwa hivyo usiniambie hauna kitu, umepewa kitu ya kufanya. Hello, tumepewa kitu ya kufanya. Amuka chini usinziae. Bwana Yesu asifiwe. Niko naongea na mtu, si ndio? Si niko nakwambia wewe mwenye umeuomu kiketi muda mrefu. Si ni wewe niko ninasema? Amka, Bwana anasema pamoja na wewe. Na wewe mwenye umekuwa uko na kipawa ya kutumia, lakini haufanyi kazi, hauleti, hauvuni matunda katika ufalme wa mbinguni, uko unalala. Pia ninakwambia amka wewe pia ambaye unasinzia. Na maana Bwana amekuja, anataka afanye kazi kutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako katika roho, na kwa hivyo hawezi kuja tu na kufanya kazi bila mwili. Atatumia mwili wako kufanya kazi. Na ndio maana nakwambia amka wewe usinziae. Amen. Tusimame juu katika jina la Yesu. Nataka niombe, na nataka kumwombea yule ambaye anasikia ndani ya moyo wake, Bwana, na kuanzia leo nataka nifanye kazi yako ambayo umeiweka ndani ya maisha yangu. Na katika moyo wangu nataka kufanya hiyo kazi ambayo umeniitia ili niweze kuifanya katika jina la Yesu. I just want to pray with you in Jesus name. Just inua mkono wako kwa pamoja tunapoomba na tunapomuita Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Bwana, mitume wameinua mikono yao. Bwana, hapa kuna manabii wameinua mikono yao. Hapa Bwana kuna wainjilisti wameinua mikono yao. Hapa Bwana kuna wachungaji wameinua mikono. Kuna walimu wameinua mikono. Kuna viongozi mbalimbali wameinua mikono yao. Bwana hapa na wanataka kutumikia. Bwana, ninawaweka wakfu mbele zako, tayari kufanya kazi yako ambayo Bwana umekwisha kuwaitia ili kwamba wakaweze kuifanya. Nami naomba kibali juu yao, Mtakatifu. Uwape kibali kutoka juu mbinguni. Uwape kibali kwa kazi ya mikono yao. Uwape kibali kwa yoke kipawa umewapatia. Uwape kibali Mtakatifu, wajaze na roho wako Mtakatifu katika utendaji, wajaze na roho wako Mtakatifu kwa sifa na utukufu wa jina lako, maana wewe ni Ebeneza. Jina lako litukuzwe, jina lako limidiwe, maana wewe ni Mungu uliye wa kweli. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu wote katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen, amen. Kuituma kwa baby, wale ambao mko na simu, nataka uende kwa M-Pesa yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuandae tu ukifika, tukifika kwa send, usisend kwanza, nataka tuiombe ndio usend. Kwa hivyo leo we will do it differently in the name of Jesus. You can't be giving and just remain the same person, the same person, the same person. Hautaendelea kumtolea Bwana alafu shida inakufuata, pesa yako haina faida. Unaweka pesa kwa mifuko yenye imetoboka, ugonjwa inakuja inakula pesa yako. Labda ndio ikawa ni kwa sababu ya wewe kutokuwa mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Lakini leo tunasema, leo our offering will speak on our life in the name of Jesus. And that's why we want to give the best in the kingdom of God in Jesus' name. Enda kwa wale ambao mko kwa M-Pesa, twende hapo kwa M-Pesa. Ingia. Enda hapo kwa lipa na M-Pesa. Hawa wale ambao ni wa M-Pesa wanaituma direct kwa bank ya kanisa. Na tunashukuru Bwana. Kwa hivyo ukiona KCB Bank usikate, kwa sababu hapo ndio banki yetu iko na tunaituma hapo direct. Enda kwa Baybill. Hii usiogope ati itakucharge, haitakucharge hata shilingi moja. Hata ukituma milioni moja, haitakucharge hata shilingi moja. We've already paid for it. Kwa hivyo wewe haitakucharge. Enda business number 5
2-2 tena 5-2-2 yani 5-22-5-22. Enda peana hiyo, itakuuliza account number, enda kwa account number ni 12-70-76-27-53. Narudia 12-70-76-27-53. Peana. Enda amount. Sasa hapo ndio nataka upea, uweke amount na ushikilia hapo. Nataka kuitamkia baraka kwa jina la Yesu. Enda hiyo amount ambayo unataka ikuwe baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Haya. Peana amount, alafu sasa ifike kwa pin. Maana sasa hiyo ni kifunguo. Ukipeana pin itaenda. Sasa shikilia hapo, nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu uliye juu mbinguni, kwa uwezo wako na roho wako mtakatifu Bwana, tuko chinzi tulivyo. Wewe umetubariki na uzima, tunashukuru. Umetubariki na mali, tunashukuru. Umetubariki na vitu nyingi Bwana, tunakupa sifa, heshima na shukrani zote. Na sasa Bwana pia umetubariki na sehemu ambayo umetubariki pia, tuko tayari kukutolea. Tunaiweka mikononi mwako sasa, e mtakatifu, itakasike kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana, ipokee sadaka hii iwe ya baraka katika maisha yetu, kama vile ulivyopokea sadaka ya Abeli, ipokee sadaka hii pia iwe ya baraka katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, na itakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, wacha ikawa ya nguvu inapofika machoni pako, ikatumike katika huduma yako na kuendeleza kazi ambayo Bwana umetuitia, ili kwamba ikaweze kufanyika kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante Ebeneza, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amina. Alright, weka yo pin number yako. Haya, tumanisha. Na wale ambao sasa mko na cash, ilete hapo. Hiyo ambayo ulikuwa umekusudia sasa kuipeana cash, ilete hapo. Hiyo sadaka imebarikiwa mikononi mwa Bwana. Atende mema katika jina la Yesu, akawakumbuke siku zote za maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Na kwa wale ambao umetuma na M-Pesa, tafadhali utapata message kutoka kwa KCP Bank, hiyo message forward kwa line yangu. Unapokuwa kule nyumbani, Bwana abariki wewe kwa kazi ya mikono yako. Hiyo mkono ambayo umeituma, umeinua juu, Bwana akaibariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufanye kuwa kichwa na wala sio mkia katika jina la Yesu. Bwana akubariki unapotoka na unapoingia. Neema ya Bwana ikakufunike wewe pamoja na jamii yako na familia yako katika jina la Yesu. Na Bwana akufungulie njia kwa yote ambayo utakuwa ukifanya katika jina la Yesu. Bwana akaguze wewe pamoja na familia yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Bwana, kama vile nimenena baraka juu ya watoto wako, na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. God bless you so much. Asanteni sana. Mungu awatende mema. Shalom.